wetu mtazamaji mpendwa, ni juu yetu kufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibikia na kutuwajibishia sisi kufahamu elimu yote ambayo kwamba ni elimu ambayo kwamba ni ya kidini. Na kwa mujibu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mazungumzo ambayo kwamba anatuongelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwamba katika jumla ya miezi ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi ambayo kwamba ni 12. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufahamisha miezi 12 akatuambia minha arba'atun hurum, ipo miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Katika hii miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuitaja kwamba katika hadithi ambayo kwamba ni Abi Bakar radhiyallahu anhu anasema kwamba hakika miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitukufu ni minne, akasema Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na akasema na Rajab. Na hivi leo inshallah biidhnillah tabaraka wa ta'ala katika muda ambao kwamba tutakuwa nao tutaangazia mwezi ambao kwamba ni wa Muharram. Na kabla ya Muislam kuingiliwa na mwezi ambao kwamba ni Muharram, ulama rahmatullahi ta'ala alayhi wanatuambia kwamba inapendekezwa kwa sababu ni mwezi ambao kwamba ni wa kwanza wa mwaka, iwe Muislam atakuwa ni mwenye kukabili na tauba, ikiwa ni tauba ambao kwamba ni ya kumregelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika namna ambao kwamba ni ya kisawasawa. Ikiwa utaangalia katika huu mwezi ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ni wa Muharram, ni mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejinasibisha na mwezi kama huu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahrullahil Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni wa Muharram. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ananasibisha kwa nafsi yake baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ya msingi zaidi na viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla anayonasibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala amejinasibishia mwezi wa Muharram, na kama ilivyokuja kwamba ni mwezi ambao kwamba ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni shahrullahil Muharram. Na pia vile vile ukiangalia katika hadithi ambayo kwamba ni Abu Bakar tatulitangulia tusema as-sanatu 12 shahran, kwamba mwaka ni miezi 12, asema minha arba'atun hurum, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram, kisha akasema wa Rajab mudhar baina jamadi. Na pia vile vile akataja mwezi ambao kwamba ni wa Rajab katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Bukhari. Khandaqan sal umma al-qura kam karra wa